Shift gears to matter security, where residents of Maralal in Samburu County want the government to stem insecurity in the region. The locals say the rising crime rate is in the town is a cause for alarm that risk escalating if left unchecked. Over the past weeks, incidents of theft and armed robberies have plagued the town, leading to a self-imposed curfew. Mambo ya usalama haikai vizuri kwa sababu sasa inapo lazimika watu wafunge biashara kwa masaa ambayo sio masaa zao, itakuwa sasa hiyo ni mbaya sana na biashara itakuwa ni kidogo sana, kwa sababu watu wataogopa sana kuwekeza vitu vyao katika mabiashara kwa sababu ya utofu wa usalama. Ilipiti tufunge mapema kwa sababu ya marisasi lilia saidi ya tano. Sasa tukakuwa na hofu hata tauni akunge kalika. Kwa muda mrefu hii Samburu hatukuwa na usalama kwa sababu ya wizi wa ng'ombe, pamoja na ukora wa barabara, watu kupigwa marisasi. Na kwa muda kweli, hata kama tulikuwa na hiyo changamoto, ilikuja ikapungua. Usalama uliimarishwa na tukakuwa tuko sawa. But of late, tumeona tena hali ya usalama imekuwa duni. Tungeomba gavana wetu Rati aweze kuongea na wananchi ili waweze kuacha itavia, kwa sababu hata hao wanafanya hayo ni watoto wetu ambaye wanachulikana na hata machivu wanawajua, ili waweze kuchukua hatua